العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الغرم يومين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kama ilivyokuwa ada yetu utaratibu wetu, baada ya dhuhuri huwa tunasomeana masala mbalimbali, kama ni katika sehemu ya kukumbushana, kwa sababu jambo la kukumbushana ndio ibada kubwa katika maisha ya hapa duniani. Kwa siku yetu hii ya leo tunaendelea masala ya fiqh, tumemaliza upande wa suna za swala ambazo kabla dukhuli fi swala. Tumekuwa tumemaliza jana, tulikuwa tukikamilisha makruhatul adhan, mambo ya kwa karaha kwenye adhani, na tukaja kuhitimisha kwamba vitu vinavyohitajika kusomwa kabla ya sunama katika swala, dua mbalimbali, kuiombea ili kupata fadhila zaidi, mambo ya unyoshaji wa safu. Tutazungumzia pia sehemu gani ya kusimama wakati swala inapimiwa, tukasema ni sehemu ya kumalizika ile ikama, au katika lafzi ya kad qamati swala, ndio mtu usimame katika kunyosha swafu na uhisi kwamba umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu, ujijengee hisia kama hiyo kwa kusoma surati Nas, kuomba istiada, na pia kwa kusoma dua Allahumma atini afdala ma tuti ibadaka salihin, ili sala yako iendelee katika vizuri. Ukasema pia siwak ni sehemu matlub na kuingia katika swala kwa nishat, na pia si vibaya kutamka nia, lakini haitegemewi katika kutamka, lazima nia ipitishe maalafu atakbiru ihram. Leo tunaendelea na kipengele cha pili. Hii kwa kipengele cha kwanza ambayo ni sunani kabla dukhuli fi sala. Sasa tunaelezea sunna ambayo ni athna sala, as-sunan allati fi athna sala, sunna ambayo zinapatikana ushaingia ndani ya swala, katikati ya swala kuna sunna ambayo zinakamilisha swala yenyewe, na zingineo zimewekewa kwa namna mfumo wa shuruti ili kukamilisha lile jambo litakiwao. Anasema kwamba wakati taqaddama annaha tanqasimu sunna, katika vitabu vingi sana wameeleza, na kiwepo hichi kitabu tunachokitumia, ambayo kitabu chetu tunachokitumia katika kueleza masala ya Imam Shafi'i ni kitabu At-Taqriratu Sadida fi Masail Mufida, At-Taqriratu Sadida fi Masail Mufida, ambayo ni tahqiqi na utunza au utungaji wa mmoja katika wanachuoni ambaye Zain bin Ibrahim bin Zain bin Smith, ambao wanaishi katika haram Makka huko, ndio wamefanya tarkhis ya masala haya kwenye vitabu vikubwa kutuwekea na sisi tisi tuweze kufahamu kwa uchache wake. Kwa hiyo zimegawanyika hizi sunna katika swala na iswali. Kuna sunna zinaitwa hayat na kuna sunna zinaitwa adaa. Swala yote na iswali, sunna zile zimegawanyika sehemu mbili. Kuna hayat kwa maana vipambo katika swala, vipambo katika swala, na kuna sunna za adaa maana ni sehemu ya ile swala, ni sehemu ya ile swala yenyewe. Sasa mara nyingine watu tunapishana au tunakindana katika vitu kama hivi mbele yenyewe, kama ni hayati pia katika swala, ni kipambo kwa swala, na baadhi pia hatuwezi kukindana kwa sababu ni sehemu ya sunna. Na kama tunavyosema siku zote kwamba sisi ni awamu, tunatakiwa tufanye kile ambacho kitaafikiana na
kitabu na sunna ala mafhum salafus salih, ala mafhum salafus salih ambayo wema walotangulia nao kwetu imedhihirika basi ahlu sunna jamaa pamoja watakuwa na juhudi zao mbalimbali, lakini hawakosi kuingia katika hawa wanachuoni wanne. Ahlu sunna jamaa wanayo mategemezi yao, wanayo mapito yao, lakini hawezi kukosa kuingia katika wanachuoni wanne katika haya matano ambao Imam Nu'man bin Thabit ambaye ni Imam Abu Hanifa kadi atakapokuwa mwanachuoni wa kisasa atakapopatua, lakini lazima ataingia katika moja ya hao. Hii ndio reality, labda mtu tu tena ajiepushe utaingia katika ufahamu wao, na wote hao wanatumia kitabu na sunna. Tatizo sio kutumia kitabu na sunna kama tu wengi wanafahamu bora madhhabu bora singoto ngo natumia tu tunatumia tu kitabu na sunna basi. Hadithi za Mtume na Qur'ani sawa, unazitumia vipi ya kuzifahamu? Hilo ndio linatupelekea mpaka leo pia Waislamu hatusaidiki na Qur'ani yetu, kwa sababu tunapenda kufanya mambo kidurusa. Wewe unasema tufuate kitabu na sunna, hata kama uifahamu uifuate, tunasoma Qur'ani leo hatuifahamu tunaenda tu, kwa sababu Qur'ani inatuambia kila kitu, mipango ya kiuchumi, mipango ya afya, mipango ya utekelezaji, mipango kadhaa, lakini sisi hatuifuatishi kwa sababu tunataka hii usome tu pasi na kufahamu. Sasa ukitaka kwenye kufahamu yaliyokuwa ndani ya kitabu na sunna, unaweza kukumbana na hawa wanachuoni wanne. Wa kwanza ni huyu Imam Abu Hanifa, wa pili Imam Malik, wa tatu Imam Shafi'i, wa nne Imam Ahmad ibn Hanbal. Kadri utakavyozunguruka, kadri utakavyokuwa wewe, lakini lazima utapita mipito uliopita wao. Utaki tu kusema na hii fikra au ufahamu unaochukua kwa Imam Ahmad ibn Hanbal, labda utaki kusema tu, lakini Mwenyezi Mungu aliwafungulia kwa sababu kwanza ni kudama walitangulia walipowachukua masahaba, na wao walikoti pia hawamwambia na koti baada ya masahaba wanadhihirisha zile viu zao katika masala mbalimbali ya kidini. Kuna wengine katika hawa wanne, sisi ndo ahlu sunna aljamaa. Ahlu sunna aljamaa katika mambo ya fiqh tunawafuata hawa wanne, ama wa Shia na wengineo wanajua namna zao wengine wanawafuata. Sisi ahlu sunna aljamaa hawa wanne hatuna budi kuwafuata kwa maana ya kwamba sisi ni awamu. Kosa na tatizo kubwa lililokuwepo wakati wetu ni kwamba tunalazimisha kwamba lazima mtu awe madhhabu fulani. Hili ndio tatizo. Wewe ni awamu, ukiwa umeabudu kwa mfumo wa Abi Hanifa umepata, ukiwa umeabudu kwa mfumo wa Imam Malik umepata, ukiwa umeabudu kwa mfumo wa Imam Shafi umepata, ukiwa umeabudu kwa mfumo wa Ahmad bin Hanbal umepata. Maulamaa wamekuja kudhibiti kuungama nini, hakuna talau bil madhhab, kuchezea chezea madhhab kwamba wewe leo mimi nitafanya hivi, kesho nitafanya vile, kesho nitafanya hivi. Haya inatakuwa nini? Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Hili ndio jambo linalotakiwa kwa waumini, kwamba uwe na istiqama, kwamba wewe unapita mfumo huu. Kuna emergency yote imejitokeza, unaweza ukafuata mfumo wa wanachuoni wengine wote katika thawabu, wote katika sawabu, hawa ni wanachuoni ulamaa muslimun, pamoja na juhudi za waliokuja nyuma yao mutaakhirina, pamoja na juhudi za mutaakhirina. Mpaka leo baadhi wanachuoni Mungu amewafungulia wanatoa zile viu zao, lakini viu zao zitakwenda zitagonga kwa moja ya wanne. Na kama unataka kulithibitisha hilo, ingia katika ulimwengu wa fatwa. Kadri tunavyosema, lazima utamili katika moja ya hawa. Kitu tunachokugombeza na kukiona si sahihi, kwamba lazima bwana wewe kuwa Shafi, Shafi tu bwana, haiwezekani ukaswali kwa njia ya Imam Mahdi, Abi Hanifa huwezi ukaswali kwa njia ya Mali, huwezi hindu tu. Awamu ameishika hiki kitu vibaya. Sisi wote ni mukalimu, tunafuata. Kwa hiyo katika taklidi natoka wafate mmoja ya hawa, lakini usichezee kwamba labda unatafuta the simplicity, kwamba huku ikiwa hivi kidogo acha niende huku, huku ikiwa hivi nitakwenda hivi, la, utapoteza ile raunaq ya imani. So imani inakwenda na istiqama, wale ambao waamini alafu wakawa na msimamo. Kwa hiyo msimamo wako ni kwamba mimi bwana naabudu kwa kumfuata madhhabu Shafi'i, lakini haina maana katika masala ukitomfuata Imam Shafi maana yake umekosea.
Anba namfata Nabi Hanifa, haina maana ukiswali kumfuata Nabi Hanifa utakuwa umekosea. Imam Abu Hanifa sampuli ya kuswali witri kama na kuswali maghrib. Hauna mtu wa salamu. Haiwezekani ukasema mimi nimeswali bwana kama anamswali Abu Hanifa kwa hiyo salamu haiko sawa, haitakuwa vizuri. Ah, umepata. Ukiwa kama Shafi lazima ufanye tahiyatu mbili, yani utoe salamu, yani ufanye rakaa mbili utoe salamu, kisha swali rakaa moja utoe salamu. Namna hii masala kwa hivi. Na kwa nini wanachuoni wakawambishana? Unajua katika katika ajenda za wasiokuwa Waislamu, ili Uislamu udondoke ni kuhitaji kuvunja heshima. Kuvunja nini heshima? Kwa sababu heshima ni katika maqasid din. Wale watu maadui wa Uislamu wanakuwa na mtazamo ya kilogic kulikweli, ambao tunaita ghazwa fikri. Hao wanakupiga vita wewe mwenyewe pasina kujijua, wanakupiga kifikra. Sasa heshima ni katika ile maqasid din tunayojua matano: hifdhul mal, hifdhul nafsi, ndani yake ni hifdhul ibd, kuhifadhi heshima za watu. Sasa tutapokuwa tumekubali kwamba hawa imamu wanne wana umuhimu wao, wamefanya kazi kukarakana, tunawafuata miongoni mwao, inakuja fikra bwana wao sio kitabu na sunna. Sasa wao wanapata wapi? Wao hayo wanayosema wanayapata wapi? Na kile wanachokisema kuna evidence ya hadithi. Sasa kitilafu inatokea hivi: imamu huyu amepokea hadithi kadha wa kadha, imamu huyu hajapokea hadithi kadha wa kadha. Kwa hiyo huyu ataenda kwa mpito hadithi alizonazo, na huyu ataenda kwa mpito hadithi alizokuwa nazo. Imamu huyu katika masharti ya kupokea hadithi ana sharti tano. Zikizidi hapo hakubali hadithi. Imam huyu anaweza kukubali mpaka 6-7. Ndio hivi inavyotokana ikhtilafu. Na ikhtilafu ndio madhhab, yani madhhab yake ni mpito. Kwa hiyo hao imam wanne walipita, na walipita wengi sana katika kujaribu kutoa mafumbo ya Qur'ani na hadithi. Walipita imam wengi sana, kina Mulaythi na wengineo wengi, kina Thawri na wengineo, lakini hayajashika nguvu madhhabi yao. Madhhabu yashika nguvu ni madhhabu manne ambao Ahlu Sunna jamaa wanapita umo pamoja na wachuoni. Tawa kisasa utaona atakotoa fatwa yake, atakotoa fikra yake itagusa moja katika area za hawa bwana waliosema. Sasa kosa kulazimishana kwamba lazima ufanye kadha, hii ndio makosa, na hii inaitwa hulu katika madhhabu. Hulu katika madhhabu yani kwa kwamba wewe una kishipa, yani kwamba bwana wewe basi mimi madhhabu Shafi, Shafi tu, bwana madhhabu Hanafi, Hanafi tu. La, kulu ulama muslimun, aina muhtadaitu muhtadaitu, aina muhtadaitu ihtadaitu. Wote mtakaofuata katika hao mtakuwa mmepata kuongoka. Sasa hivi ndio ikhtilafu imekuja, kwamba wamekhtalifiana ufahamu wa aya na ufahamu wa hadithi, na yote sisi tunaeleza, lakini kwa sababu sisi kila usumuma ukwenda mbele hatusomi ule Uislamu inavyohitajika, tunaona kama ndio sehemu ya kushikia bango hapo.